أذان. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله
الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. और ट्रांसलेशन करेंगे साथ साथ ट्रांसलेशन आप करेंगे साथ. Hotuba hii ya halifa mtukufu ni ya tarehe 27 ya Septemba 2013. Halifa mtukufu anamuuliza huyu bwana kwamba je, wewe utafasiri hotuba yangu? Halifa mtukufu yadahullah taala ibn Aziz anasema kwamba hii ni fadhili za Mwenyezi Mungu kwamba amenijalia mara ya tena kwamba nimebahatika kukutana na wanajumuiya wa hapa. Keadaan di Indonesia dan Malaysia berkenaan dengan jemaat sedemikian rupa. Hali ya Malaysia na Indonesia kuhusu jumuiya ni ya aina hii kwamba si rahisi kwangu kwenda kule kutembelea nchi hizi mbili. Oleh karena itu Singapura lah tempat di mana Allah Taala memberitahu kepada saya untuk. Kwa hiyo Singapore ni nchi ambapo Mwenyezi Mungu anafanya mpango wa kukutana na wanajumuiya wote. Mudah-mudahan Allah Taala memberikan keadaan sedemikian Mwenyezi Mungu ajalie kwamba hali ibadilike na urahisi upatikane ili halifa aweze kwenda kutembelea nchi hizi pia. इस्तीफा इंडोनेशिया और मलेशिया से 3000 से ऊपर अहमदी आए हैं. pada saat ini dari Indonesia dan Malaysia Safari hii kutoka Indonesia na Malaysia wanajumuiya zaidi ya 3,000 wamekuja hapa. इसके अलावा थाईलैंड, बर्मा, Wengi wao ni kutoka nchi ya Indonesia. selain itu datang dari Thailand, Myanmar, Vietnam, Kutoka Thailand, Burma, Myanmar na Philippines pia wanajumuiya wamekuja hapa. गैर जमात भी तशरीफ लाए हैं. dan sebagian juga dari Ghair Ahmad yang datang juga. Na wengine ambao si wanajumuiya wao pia wamekuja hapa. कि उसने मुलाकात के सामान पैदा फरमा दिए. Bagaimanapun ini merupakan kurnia Allah Taala, dia memberikan sarana untuk kita Ilmuradi hii ni ihsani ya Mwenyezi Mungu kwamba amefanya mpango wa kukutana na wanajumuiya. जहाँ अहमदियत की वजह से अफराद जमात पर बहुत ज्यादा जुल्म हो रहा है. di daerah sini atau wilayah sini di Indonesia, warga jemaat adalah Katika eneo hili Indonesia ni nchi ambapo wanajumuiya wanadhulumiwa sana, di mana ada juga yang mati syahid. और हुकूमती एहलकारों की मौजूदगी में सब कुछ हुआ है. Dan ini karena na wanajumuiya wengine wameuawa katika kanda hii, और हो रहा है. ये नहीं कि na hii yote ilitokea chini ya uongozi wa viongozi wa serikali, dan berhenti. na hii inaendelea kutokea. Si maana kwamba ilitokea zamani na siku hizi haitokei. मैं यहाँ पहली दफा आया था. Saya hampir 7 tahun yang lalu datang ke sini pertama kali. तो उस वक्त Takriban miaka 7 iliyopita mimi nilikuja mara ya kwanza kutembelea nchi hii. सिलसिला शुरू हुआ था. Pada waktu itu pun sebelum saya datang, beberapa saat sebelumnya
warga jemaat wakati huo pia silsila ya kudhulumiwa kwa wanajumuiya ilianza katika nchi ya Indonesia. जमाती अमलाक को नुकसान पहुंचाया गया, dirusak, bakar, Misikiti ilishambuliwa ada yang di na mali ya jumuiya ilinyang'anywa na nyumba za wanajumuiya ilibomolewa. juga orang-orang Ahmadi diserang sehingga mendapatkan kerugian baik jiwa dan Wanajumuiya walishambuliwa na wengine waliuawa na wanajumuiya walinyang'anywa vifaa vyao. terus bertambah keras. जानी व माली नुकसान होता Baada ya wakati huo Kerugian uadui wa upinzani uliendelea kuzidi zaidi na zaidi, और अब सब जान na wanajumuiya waliendelea kuuawa na walinyang'anywa mali yao. अहमदियों को शहीद किया गया। dan semuanya tahu bagaimana dengan Na nyinyi nyote mnajua kwamba polisi orang-orang Ahmadi kwa dhulma gani wanajumuiya waliuawa katika कि इंसाफ chini ya ulinzi wa polisi. इस जुल्म की मजम्मत की। demikian rupa keaniayaannya sehingga surat-surat kabar media Na ilikuwa dhulma ya aina hii kwamba media ya nchi ile pia जैसे दुनिया इतनी करीब ilipinga dhulma ile na ilisema kwamba hii ni dhulma kubwa sana. menyatu melalui Siku hizi kwa sababu ya media dunia imekaribia kiasi hiki कोने में फैल गए। jika terjadi keaniayaan maka langsung menyebar ke seluruh dunia. kwamba dhulma iliyotendeka huko ilienea mara moja duniani kote, और दुनिया yaani maelezo yake ilimfikia kila mtu wa dunia, Tuju ke tempat tersebut. और इसके लिए na dunia pia ilielekea upande huu. Orang yang dikumandangkan untuk itu. बहरहाल वो सब Na या लोग जिन्होंने watu walisema, walipinga iliyotokea katika nchi ile. Bagi Idara zote au watu wote ambao waliopinga dhulma hii, sisi tunawashukuru hawa wote. keaniayaan, untuk semua mereka itu saya menyampaikan ucapan terima kasih. लेकिन हर जुल्म जो जमात पर किया जाता है अल्लाह ताला उसके दूसरे लिहाज से बाज अच्छे नतीजे भी पैदा फरमा देता है। Namun bagaimanapun dengan melalui permusuhan atau keaniayaan Lakini kila dhulma inayotendeka, jauh Mwenyezi Mungu anafanya mpango mwingine kuhusu jumuiya au kwa ajili ya jumuiya. दुनिया में हुआ di Indonesia terjadi keaniayaan sedemikian rupa sehingga jemaat terus Kwa sababu ya dhulma hii ambayo अफ्रीका के wanajumuiya wa Indonesia walitendewa, kwa sababu ya hii ya jumuiya ilijulikana duniani kote. तो एक वहाँ के बड़े आलिम ने जब ये वीडियो देखी तो उन्होंने फैसला किया कि ऐसा जुल्म सिर्फ मोमिनों पे हो सकता है, इसलिए आज से मैं अहमदियत और हकीकी इस्लाम को कबूल करता हूँ। ketika video mengenai penganiayaan di Indonesia itu diperlihatkan di Afrika, maka Katika eneo moja la Afrika, video ile ya kuwawa wanajumuiya watatu ilipoonyeshwa, penganiayaan seperti ini hanya dapat mtu mmoja mtaalamu baada ya kuona video ile alijiunga na jumuiya kwa kusema hii kwamba dhulma hii inaweza kutendwa juu ya waaminio tu, yani ni waaminio tu ambao wanaweza kutendewa dhulma ya aina hii. Kwa hiyo akajiunga na jumuiya. penganiayaan ini bukannya di Indonesia terjadi pembeatan, bahkan Kwa sababu ya dhulma hii, wanajumuiya hawakujiunga katika nchi ya Indonesia tu peke yake, bali duniani kote watu wengi walijiunga na jumuiya. होती चली जा रही हैं। setelah Pakistan, Indonesia adalah suatu tempat di mana sejarah atau riwayat keaniayaan Baada ya Pakistan, Indonesia ni nchi ambapo wanajumuiya wanadhulumiwa sana, na hali hii inaendelea mpaka leo. dengan cara seperti kehewanan dilakukan. Ni nchi ambapo wanajumuiya wanadhulumiwa sana एशिया में तो अब कुछ हद तक कमी वाक़या हो na wanateswa sana. पाकिस्तान में मुसलसल ये जुल्म जारी है।
Di Indonesia memang terjadi seperti ini. katika nchi ya Indonesia hali kidogo ni nafuu, lakini katika nchi ya Pakistan dhulma hii inaendelea. वसल्लम के नाम पर हो रहे हैं. Namun keaniayaan seperti ini mereka lakukan atas nama Allah dan Rasulnya Shallallahu Alaihi Wasallam. Na dhulma hii inatendewa kwa jina la Mwenyezi Mungu na kwa jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka mengatasnamakan perlakuan aniaya ini, mereka atasnamakan Allah, yaitu Tuhan. Dhulma hii inatendewa kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye mafundisho yake ni kuhusu kutimiza haki za wanadamu. उस खुदा के नाम पर जुल्म हो रहे हैं जो मुसलमानों को रहम और इंसाफ की तालीम देता है. Itu atas nama Tuhan yang padahal Tuhan yang memberikan ajaran mengenai perlakuan cinta kasih. Dhulma hii inatendewa kwa jina la yule ambaye anaamuru Waislamu wafanye warehemu watu Rasul padahal na wasifanye dhulma. lil alamin. Dhulma hii inafanywa kwa jina la yule mtume ambaye ni rahmatul lil alamin. Mereka mengatasnamakan keaniayaan ini kepada hadrat Rasulullah SAW, padahal beliau Dhulma hii inafanywa mana untuk berbuat kwa jina la yule mtume ambaye alisema kwamba hata wakati wa wita dhulma isitendeke na watu wasidhulumiwe. beliau yang ketika mengetahui ada seorang sahabat beliau yang membunuh orang yang mengucapkan kalimat Dhulma hii inafanywa kwa jina la yule mtume ambaye alimkasirikia sahaba wake aliyemuua mtu ambaye alitamka shahada. ketika sahabat itu membela diri dengan mengatakan bahwa orang ini membaca kalimat syahadat, Na huyo sahaba aliposema kwamba huyu mtu alitamka shahada kwa sababu ya haufu ya panga, hadrat Rasulullah menjawab, apakah engkau membela dadanya untuk mengetahui keadaan yang sebenarnya? कि खौफ से kwa kusikia hii mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule sahaba kwamba je, ulipasua moyo wa huyo mtu kwamba alitamka shahada kwa haufu ya panga au alisoma shahada, alitamka shahada kwa imani ya moyo? Jadi di Pakistan keaniayaan terus berlangsung terhadap orang-orang Ilmuradi dhulma sana inatendewa huko katika nchi ya Pakistan, na dhulma hii inafanywa juu ya wale ambao wanaotamka shahada करते रहे हैं, ये करने की तरफ लोगों को उभार रहे हैं. dan atas pengaruh dari ulama-ulama di Pakistan itulah na athari ya hawa mashehe wa Pakistan inapatikana katika athari ya hawa mashehe wa Indonesia ambao wanaendelea kufanya dhulma. kesempatan mereka melakukan keaniayaan. Wakati wote wanapopata nafasi, hawa wapinzani wanataka kutudhuru na kututesa. मुखालफत में दुश्मन बढ़ रहा है, अहमदियों में इस्तिकामत भी उससे बढ़कर बढ़ रही है. Dan ini merupakan kurnia Allah Ta'ala sebagaimana keaniayaan Hii pia ni ihsani ya Mwenyezi Mungu kwamba kadiri mdui anaendelea kuzidi katika dhulma, Mwenyezi Mungu anaendelea kuimarisha wanajumuiya katika imani yao. में लगाई हुई हैं. para penentang tidak mengetahui bahwa Ahmadiyah adalah hakiki Islam yang hakiki. Hawa wapinzani wetu hawajui kwamba Ahmadiyya ni kitu ambacho kimeweka mizizi yake katika mioyo yetu, जड़ों को हम सजुदा नहीं कर सकती. Tidak ada seorang musuh pun yang akan dapat na upinzani wowote wala tufani yeyote haiwezi kong'oa mizizi hii katika mioyo yetu. किस तरह अपने खुदा से किए हुए ऐद से मुंह मोड़ सकता है. tidak mungkin seorang Ahmadi yang ketika melihat perlakuan Allah Ta'ala sedemikian rupa akan bisa Wanajumuiya kwa kuona fadhili za Mwenyezi Mungu namna wezi anaweza kugeuza uso wake katika neema hizi na fadhila hizi za Mwenyezi Mungu. mungkin orang-orang Ahmadiyah akan dapat memutuskan hubungan dengan Kwa kujiunga na ashiki wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani anaweza kuvunja ahadi hii na kukata uhusiano huu? उनको मजीद मजबूत कर दिया है. yaitu suatu ikatan yang telah memperkuat ikatan kita dengan Allah Ta'ala dan dengan hadrat Rasulullah. Uhusiano huu ni uhusiano ambao umeimarisha zaidi uhusiano wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, आशना है. Yaitu beliau alaihi salam telah memperlihatkan pada kita jalan untuk kemajuan keimanan,
uhusiano ni huu ambao umetuonyesha njia za imani ambazo wasiokuwa na jumuiya hawazioni njia hizi. Oleh karena itu merupakan kewajiban setiap Ahmadi ketika menyaksikan keaniayaan seperti ini. Kila mwanajumuiya anatakiwa, licha ya kuwa na hali hii, licha ya kuwa na tufani hii, aendelee kuimarisha imani yake na abaki katika mifano hii ya imara daima, aendelee kuzidi katika imani na yakini, na afanye maombi pia kwa ajili ya kupata imara hii, kwa sababu imara hii pia inapatikana kwa fadhili za Mwenyezi Mungu. Untuk memperoleh bantuan dari Allah Ta'ala itu, maka ibadah dan tunduk na kwa ajili ya kupata fadhila za Mwenyezi Mungu, kufanya ibada yake na kuinama mbele yake ni muhimu sana, dan juga harus berupaya untuk memperbaiki keadaan keahmadian masing-masing lebih dari sebelumnya. Vile vile muzingatie na mujaribu kuimarisha hali ya amali zenu na vitendo vyenu zaidi kuliko zamani, kuinama mbele ya Mwenyezi Mungu na kurekebisha hali ya vitendo. Si kazi ya wale wanajumuiya tu ambao wanateswa na wanadhulumiwa, bahkan setiap Ahmadi harus memperhatikan keadaan masing-masing. bali kila mwanajumuiya anatakiwa ajichunguze na achunguze vitendo vyake. Wanajumuiya wa Singapore, Burma, Thailand na wanajumuiya wote wanaoishi katika nchi mbalimbali za dunia, ikiwa hawachunguzi amali zao na vitendo vyao, hawawezi kupata maendeleo katika imani. Kalau jemaat tidak mendapat kemajuan melalui kalian, maka kalian, ikiwa maendeleo hayapatikani katika jumuiya, basi katika hali hii haina maana wala faida ya kujiunga na jumuiya. karena itu setiap Ahmadi harus memperhatikan untuk kemajuan keimanan dan keyakinannya. Basi kila mwanajumuiya anatakiwa azingatie maendeleo ya imani na yakini yake. Kita telah menyebut mengenai Malaysia yang di sana juga terjadi permusuhan. Halifa mtukufu anasema kwamba nilieleza kuhusu Malaysia pia, na kule pia upinzani unapatikana Kekerasan ataupun mara kwa mara, upinzani unapatikana kule pia. tetapi tidak seperti keadaan di Indonesia. मुसलमान तंजीमों ने जगह जगह सुना है बोर्ड लगाए, Lakini kule hali haipatikani kama ni hali ya Indonesia. बोर्ड लगाए हुए, साइन बोर्ड लगाए हुए। Ya di pasar Makundi ya Waislamu nimesikia kwamba wameweka vibao sehemu mbalimbali, नहीं है, इस किस्म के अल्फाज हैं। yaitu diantaranya tertulis bahwa Jemaat Ahmadiyah Qadiani itu bukanlah Islam. katika vibao hivi wameandika kwamba wanajumuiya wa Ahmadiyya si Waislamu. देखता है तो उसके जज्बात मजरूह होते हैं। Pasti orang Ahmadi yang melihat tulisan tersebut hatinya tentu terluka. जगह जगह Bila shaka mwanajumuiya anapopita karibu na kibao kile, anapoona maandiko haya anaudhika sana. Hati orang-orang Ahmadi. लेकिन अहमदी Maandiko haya yaliyoandikwa sehemu mbalimbali lazima yanamuudhi mwanajumuiya, Tapi orang-orang Ahmadi karena tidak boleh mengambil hukum ke tangannya, maka selalu memperlihatkan kesabaran. lakini wanajumuiya kwa sababu ya kutokushika sheria ya nchi mikononi wanafanya subra tu na wanavumilia. जानते हैं कि हम Mwenyezi Mungu anajua kwamba sisi Waahmadiyya ni Waislamu haswa. Kita melakukan keislaman kita lebih daripada yang lain. हम जानते हैं कि हमारे Sisi tunajua kwamba sisi ni Waislamu wazuri zaidi kuliko hawa Waislamu wengine. Kita lebih dari yang lain sangat mencintai Allah Ta'ala dan Rasul. Sisi tunajua kwamba mioyo yetu imejaa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. रसूलुल्लाह कहने वाले को काफिर ना कहो। Allah Ta'ala menyatakan bahwa orang-orang yang mengucapkan la ilaha illallah
tidak boleh dikatakan sebagai kafir. mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema yule anayetamka shahada la ilaha illallah muhammadu rasulullah msimuite mkafiri, Orang seperti itu akan berbalik kepada yang mengatakan. kwa sababu mkimuita mkafiri ukafiri ule utarudi kwenu. Sebab hadirat Rasulullah SAW menyatakan bahwa yang membaca la ilaha illallah saja sudah muslim. Bali alisema yule anayesema la ilaha illallah yeye pia ni Muislamu. उसे ये ना कहो कि तुम मोमिन नहीं हो. Bahkan Allah Ta'ala berfirman, orang yang mengucapkan salam kepada kamu, orang yang menyalam itu tidak boleh kamu katakan. Bali Qur'an tukufu inasema kwamba anayetoa salamu na anayewasalimia msimuite kwamba yeye si muaminio. Demikian. और इन लोगों ने अपना एक अलग इस्लाम बना लिया हुआ है. Basi haya ni mafundisho ya Qur'ani tukufu, Bukan ajaran Islam dengan cara yang lain. अल्लाह ताला lakini hawa watu wameunda Islam yao अहकामात को भी उन्होंने अपने मुफादात और अपनी ज़ाती ख्वाहिशों की वजह से एक मजाक बना लिया हुआ है गैरों की नज़र में. Ajaran Islam mereka gunakan demi kepentingan masing-masing, kepentingan pribadi masing-masing. na wamefanya amri za Mwenyezi Mungu kuwa mzaha kwa ajili ya wasiokuwa Waislamu kwa sababu ya masilahi ya nafsi zao. लगे हुए हैं, लेकिन लोगों को अब इनकी परवाह नहीं रही. Ketua Jemaat atau pimpinan Nasional Jemaat Ahmadiyah Malaysia mengatakan bahwa Mwenyekiti wa nchi ya Malaysia alikutana nami, alisema kwamba ndio vibao vimewekwa maeneo mbalimbali, lakini आज शुरफा को भी पता लग गया है watu hawajali kuhusu vibao hivi. orang-orang yang baik di Malaysia mengatakan bahwa tulisan itu mereka tempelkan. Wasiokuwa na jumuiya ambao wana imani wao pia wanajua kwamba haya yote yamefanywa kwa sababu mashehe wana masilahi yao, Mereka menjadikan Islam sebagai bahan olok-olokan bagi di hadapan orang-orang bukan. na hivi wanafanya Islam kuwa mzaha kwa ajili ya wasiokuwa Waislamu. Mereka ingin menerapkan Islam hanya berdasarkan keinginan mereka. Wanataka kuunda Islam kinyume na mafundisho ya Qur'ani tukufu. Adalah sesuai dengan firman Allah Ta'ala dan sabda yang mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. अब कुछ ऐसा Lakini Islam halisi ni ile ambayo ni amri za Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. तो कोई रही नहीं है, हमारा भी अल्लाह है. Beberapa waktu yang lalu di Malaysia ada seorang pendeta menyatakan bahwa kata Allah juga mereka gunakan. Hivi karibuni padri moja katika Malaysia alisema kwamba Wakristo wakitumia neno la Allah si mbaya, kwa sababu wanaweza kutumia neno hili Allah. Kan pernyataannya itu Kwa kusikia hii, mashehe wakaanza kupiga kelele kwamba namna gani hawa wanaweza kutumia neno Allah kwa ajili yao. मुकदमा ले जाया गया kemudian mereka mengajukan pendeta tersebut ke pengadilan. और फिर ये अदालत का ये हाल है. Na kesi ilipelekwa mahakamani, सिर्फ अल्लाह ताला का नाम सिर्फ मुसलमान इस्तेमाल कर सकते हैं. Dan ternyata pengadilan sedemikian rupa sehingga memberikan keputusan bahwa kata Allah hanya boleh digunakan oleh orang Islam. na hali ya mahakama ni ya aina hii kwamba uamuzi ulitolewa kwamba neno Allah Waislamu tu wanaweza kutumia, Mereka गोया इन दास mwingine yoyote hawezi kusema kwamba Allah ni wangu pia, yani Allah ni Mungu wangu pia. berpemahaman duniawi seperti itu, mereka memberangus atau Hawa watu kwa jina la Mwenyezi Mungu wameweka mpaka, ये समझते हैं कि अल्लाह ताला पर सिर्फ इन नाम निहाद मुसलमानों की उजारादारी है. mereka menganggap bahwa Allah Ta'ala hanya milik orang-orang yang menyatakan muslim seperti itu. wanaona kwamba जाहिल मौलवी तो katika jina la Mwenyezi Mungu हैरत होती है ni Waislamu tu ambao wanatawala. भी जो इन बातों से इस्लाम को Mashehe ambao hawana elimu wakisema maneno ya aina hii, lakini tunashangaa kwa kusikia uamuzi wa wale wataalamu ambao kwa kutoa uamuzi wa aina hii wanafedhehesha dini tukufu ya Islam. कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन Allah Ta'ala berfirman, Alhamdulillahirabbil alamin, कि अल्लाह हर एक का रब है. yaitu Allah Ta'ala adalah Rabb, Mwenyezi Mungu anasema alhamdulillahi rabbil alamin, yaitu termasuk juga yani Mwenyezi Mungu ni Rabb wa kila moja, यब्सुतुर रिज़्क़ लिमन awe Muislamu au si Muislamu. dan Allah Ta'ala berfirman bahwa Allah
Taala memberikan rezeki kepada siapapun yang kisha Mwenyezi Mungu anasema Allah yabsutu rizqa liman yasha, yani Mwenyezi Mungu anampatia riziki amtakaye. pada orang-orang Kristen, Yahudi dan lain-lain. Apakah ada Je, hawa Mayahudi wa Kristo na wengine wanaruzukiwa na kitu kingine? Hawaruzukiwi na Mwenyezi Mungu? तो ये नाकाबिले माफी जुर्म है। menurut para ulama yang seperti Kwa mujibu wa uamuzi wa hawa watu, Mkristo akisema kwamba maka ulama ninaruzukiwa na Mwenyezi Mungu, basi hii itakuwa kosa sawa na hukumu hii na sawa na uamuzi huu uliotolewa. ये पहले नबियों के जरिए से भी ये कहलवाता है कि अल्लाह रब्बकुम व रब्बा आबाइकुमुल अव्वलीन। padahal dalam Al-Qur'anul Karim Allah Taala juga berfirman bahwa kata Allah itu digunakan Mwenyezi Mungu katika Qur'ani tukufu anasema kwa kuwapitia manabii wa zamani kwamba Allahu rabbukum wa rabba abaikumul awwalin, leluhur kamu. Mungu ambaye ni Mungu wenu pia ni Mungu wa mababu zenu pia. Lalu dari कहाँ से उजारादारी हो गई? अल्लाह ताला पर मुसलमानों की उजारादारी कहाँ से हो गई? Basi namna gani hawa watu wanaweza kusema kwamba wanatawala suatu Mwenyezi Mungu suatu keputusan ataupun dari Allah Taala untuk hanya menggunakan kata seperti itu. फिर अहले किताब को अल्लाह ताला फरमाता है उन ईसाइयों के बारे में जिनके मुतालिक मलेशिया की अदालत फैसला करती है कि अल्लाह का लफ्ज़ kisha Mwenyezi Mungu anawaambia watu wa kitabu kuhusu Wakristo ambao kwao बैनना व बैनकुम mahakama ya Indonesia imetoa uamuzi kwamba Waislamu tu wanaweza kutumia neno la Allah. Mwenyezi Mungu anasema ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah, सिवा किसी की yani waambie enyi wenye kitabu, njoni kwenye neno ambalo ni sawa kati yenu na kati yetu, yani sisi hatuta maabudu kitu chochote min ghairi ya Mwenyezi Mungu. Tuhan kamu yaitu Allah. यानी कदर मुशरिक अल्लाह ताला की ज़ात है। मुसलमानों और ईसाइयों में कदर मुशरिक अल्लाह ताला है। Jadi yang mempersatukan ataupun yang Yani Mwenyezi Mungu ni Mungu sama antara orang Kristen wa Wakristo na Waislamu pia, मुसलमानों को yani yeye ni Mungu wa hawa wote wawili. sebab sebagaimana orang-orang Islam mempunyai hak untuk mengatakan kata Allah, orang-orang Kama Waislamu wana haki ya kusema Allah, vile vile Wakristo pia wana haki ya kusema Allah. begitu juga siapapun mempunyai hak untuk menggunakan kata Allah Taala. बस ये मिसालें मैंने दी हैं। Vile vile mtu mwingine yeyote pia ana haki ya kumuita Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Tanyakan kepada saya mengenai hal ini. कुरान करीम तो ऐसी मिसालों से भरा पड़ा है। Hii mifano nimetoa kwa sababu Wahmadia wengine wanauliza kuhusu hii, अल्लाह ताला ने अपने आप को सबका अल्लाह कहा है। na Qur'an tukufu imejaa kwa mifano ya aina hii Adalah Allah semua orang. ambapo Mwenyezi Mungu amesema kwamba yeye ni Allah wa wote, yani yeye ni Mungu wa wote. हुकूमत की किसी अदालत की अल्लाह ताला के लफ्ज़ Mtu yeyote, kundi lolote, dini yoyote, serikali yoyote na mahakama wowote haumiliki neno la Allah. अल्लाह ताला कोई ट्रेडमार्क नहीं है। Allah Taala bukan trademark, jadi bukan merek dagang siapapun. वो रब्बुल आलमीन है। Dia adalah Rabb. Neno Allah si njia ya biashara au alama ya biashara. कि हकीकी इस्लामी Yeye ni Rabbul Alamin. Sekarang ini kepada dunia orang-orang Ahmadillah yang dapat mengatakan bagaimana ajaran Islam yang sebenarnya. और अल्लाह Siku hizi ni Wahmadia tu ambao wanaweza kuambia dunia kwamba Islam halisi, mafundisho halisi ya Islam ni nini कुरान करीम की तालीम की na Mwenyezi Mungu dhati yake ni nini. Al-Quranul Karim. गैर अहमदी मुसलमानों ने तो जैसा कि मैंने कहा इस्लाम को Na hekima ya mafundisho ya Qur'an tukufu ni nini. Bagian seperti sudah katakan tadi, sebagian ulama Islam menjadikan Islam sebagai Waislamu wasiokuwa wanajumuia wamefanya Islam kuwa mzaha kwa ajili ya wasiokuwa Waislamu. इस्लाम की तालीम अपने हम वतनों को बताते रहें। jadi adalah merupakan kewajiban orang-orang Ahmadi di Malaysia dengan penuh hikmah bijaksana untuk bagaimana Basi ni jukumu la wanajumuia wa Malaysia kwamba kwa kutumia hekima waendelee kuwaambia wenzao
kuhusu mafundisho sahihi ya Islam. तालीम को बदनाम कर रहे हो, Kalian dapat menyatakan pada mereka, bagaimana kalian bisa mengikuti orang-orang yang menyatakan diri ulama? Wawaambie wenzao kwamba kwa nini kwa kufuata mashehe hawa wa jina mnafedhehesha mafundisho ya Islam. के पर्दों को दूर फरमाए। Mudah-mudahan Allah Ta'ala menyingkapkan Mwenyezi Mungu aondoe tutup. pazia ya ujahili na ujinga wao. मैंने इंडोनेशिया और मलेशिया का जिक्र किया है। Kalau menyebutkan Malaysia dan Indonesia, शायद सिंगापुर के अहमदी सोचते हों कि आए तो हमारे मुल्क में हैं और जिक्र Nilisema kuhusu Malaysia na Indonesia, pura berpikir bahwa saya datang ke sini, tetapi yang di labda wanajumuiya wa Singapore wanafikiria kwamba umekuja katika nchi yetu, lakini unaeleza habari ya watu wengine. चाहिए कि मोमिन एक जिस्म की तरह है। yang penting harus dipahami bahwa oleh orang Ahmadi bahwa orang-orang mukmin adalah sebagai satu badan. एक को तकलीफ Jambo la kwanza ni kwamba kila mwanajumuiya anatakiwa akumbuke kwamba Waislamu na waaminio wote ni kama mwili moja. Maka yang lain pun juga mendapatkan pertobeligan seperti itu. Mmoja akipata shida, mwingine pia anapata shida kwa sababu yake yeye. उनको तकलीफें दी जा रही हैं, हर अहमदी को, दुनिया के हर अहमदी को महसूस करना चाहिए। Oleh karena itu, dimanapun orang-orang Ahmadi mendapatkan keaniayaan dan kesulitan, maka orang-orang Ahmadi di mana Basi ikiwa wanajumuiya ambao wanaishi katika nchi hizi, ikiwa wao wanateswa na wanadhulumiwa, basi kila mwanajumuiya anatakiwa asikie na awe na maumivu kwa sababu ya hii. mengatakan kepada orang-orang Ahmadi di Singapura bahwa keadaan kalian di sini baik. हुकूमत Jambo la pili ni kwamba nataka kuambia wanajumuiya wa Singapore kwamba hali hapa ni nzuri. Izin kepada siapapun untuk melakukan penentangan terhadap Serikali hairuhusu kwamba watu wazungumze dhidi ya dini nyingine, tetapi juga tidak melarang untuk menjelaskan mengenai hakikat daripada lakini serikali haizuii kwamba अपनी तबलीग के umsieleze sifa za dini yenu. dengan cara hikmah bijaksana. हर तबके में अहमदियत यानी Basi kwa kutumia hekima muendelee kupanua uwanja wa mahubiri Pada setiap level di dalam masyarakat. katika kila मेरे सामने idara. Mupeleke ujumbe wa Ahmadiyya ambaye ni ujumbe halisi ya dini tukufu ya Islam. Hadapan saya ini baik dari Singapura atau dari manapun, Wanajumuiya ambao wamekaa hapa mbele yangu, wawe kutoka nchi ya Singapore au wawe wanajumuiya wa nchi zingine, है bagaimanapun apakah yang mendapatkan kesulitan atau tidak mendapatkan kesulitan, yang harus diingat bahwa kita orang-orang Ahmadi tunatakiwa tukumbuke kwamba hali iwe nzuri au mbaya, tunalazimika kuwaonyesha watu picha na uso halisi ya Islam हज़रत na mafundisho yake. सीरत और आपके सीरत के खूबसूरत पहलुओं को दुनिया पर जाहिर करना है। dan tugas kita juga ialah memperlihatkan keindahan Islam dan sisi-sisi keindahan akhlak hadrat Rasulullah. Na ni jukumu letu kwamba sisi tueleze sera na sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele ya watu wa dunia. Kita mengambil riwayat hidup hadrat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. अल्लाह ताला फरमाता Mkichukua sera na hulka yoyote ya maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Firman bahwa dari sisi mana Mwenyezi Mungu anasema kwamba sallallahu alaihi wasallam adalah uswatun hasanah. kila sifa na kila sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mfano mwema kwa ajili ya Waislamu, Maka itu masalah di rumah tangga ataupun masalah di masyarakat atau publik. या गैर कौमों के साथ iwe के साथ mambo ya nyumbani au iwe mambo ya Yang di luar kita atau dengan jamii orang asing. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे au iwe mambo ya mataifa mengine na nchi zingine. Bagi kita. बस जब हमने गैरों के सामने Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo haya yote ni mfano mwema kwa ajili yetu. Kalau kita mesti menyampaikan sirat hadrat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Basi wakati sisi tunapolazimika kueleza sera za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wengine, kwanza kabisa tunalazimika sisi tufuate sera hizi na hulka hizi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. dalam Islam dengan contoh amalan kita masing-masing. जब राम Kwa vitendo vyetu tunalazimika kuwavuta watu kwenye Uislamu. Dari rahmatul lil alamin kepada dunia.
तो खुद भी ikiwa tunataka kuonyesha uso halisi wa rahmatul lil alamin, maka kewajiban kita untuk memperlihatkan dalam setiap level kita mengenai hubungan persaudaraan dan katika hali hii tunalazimika sisi pia tuonyeshe mifano ya upendo na mapenzi kati yetu, akan memperlihatkan ajaran Al-Quran Karim yang hakiki pada dunia. दुनिया को बताना है ikiwa tunataka kueleza mafundisho sahihi na halisi ya Qur'ani tukufu, अपने फरिश्तादे और आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिक सादिक को भेजा है, तो उसके साथ जुड़े बगैर इस तालीम की हकीकत समझ नहीं आ सकती। Bahwa untuk memahami ajaran Islam yang hakiki di zaman ini, Allah Ta'ala telah mengirim tunalazimika kuelezea dunia hii kwamba Rasulullah sallallahu Mwenyezi Mungu amemtuma ashikwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika zama hii. Bila kujiunga naye hamwezi kuelewa mafundisho sahihi ya dini tukufu ya Islam, wala hamwezi kuona uso halisi wa Islam. तो ही लगाते रहोगे। Sebab kalau tidak menyatukan diri dengan imam zaman, maka satu sama lain akan saling Ikiwa hamtajiunga na imamu wa zama hii, basi katika hali hii mtaendelea kutoa fatwa dhidi ya wengine. से दूर ही करते रहोगे। dengan cara seperti itu, yaitu dengan cara saling bertentangan, maka bukannya kita akan bisa menarik Bila kujiunga na imamu wa zama hii, badala ya kuleta watu wasiokuwa Islamu karibu na Islam, mtaendelea kuwafukuza mbali hawa watu katika Islam. Oleh karena itu kewajiban setiap Ahmadi untuk terus-menerus bersyukur kepada Allah Ta'ala atas kebaikannya. कि उसने हमें Basi ni jukumu la kila mwanajumuiya kwamba amshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ihsani zake, माने के मसीह माऊद और मेहदी माऊद को मानने की तौफीक अता फरमाई। Yaitu dia telah kwani yeye sawa na bishara za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametujalia kwamba tumejiunga na imamu na masihi aliyeahidiwa Mahdi alaihissalam. alayhi salatu wassalam. हमारी किस तरह होगी? Tapi bagaimana cara bersyukur seperti atau berterima kasih seperti itu? इस शुक्रगुजारी के लिए हमें अपनी ख्वाहिशात को सही Lakini namna gani tunaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu? Caranya ialah kita harus berupaya untuk menerapkan ajaran Islam di dalam amalan Kwa ajili ya shukurani hii tunatakiwa अपने जो matamanio yote yawe sawa na mafundisho ya dini tukufu ya Islam. के लिए मेहनत करनी होगी। Tunalazimika untuk memahami sebenarnya. tujidhibiti बस इस तरफ हमें बहुत na kwa ajili ya kuelewa mafundisho halisi tufanye bidii. Memberikan perhatian ke arah ini. बातें तो बहुत सी करने वाली हैं, लेकिन इन Basi kuhusu hii tunatakiwa tuzingatie sana na tujitahidi sana. Untuk menjelaskan segala sesuatu. Kuna mambo mengi ambayo nataka kusema, lakini sawa na muda siwezi kueleza mambo haya yote sasa hivi. फासलों के दूरी के बावजूद अल्लाह ताला ने MTA के जरिए से जमात और खिलाफत के ताल्लुक को जोड़ दिया है। Dengan kurnia Allah Ta'ala pada zaman ini, walaupun hubungan jarak yang sangat Lakini hii ni ihsani ya Mwenyezi Mungu kwamba kwa kuwa na umbali, Mwenyezi Mungu ametuunganisha kwa kupitia MTA. बात और मुख्तलिफ प्रोग्रामों को जरूर सुना करें। Oleh karena itu, dengarkanlah terus-menerus khutbah-khutbah saya dan Kwa hiyo nyinyi lazima musikilize hutuba zangu zote ninazotoa. खुतबात को बाकायदगी से नहीं सुनते। menurut pengamatan saya bahwa ada sebagian pengurus pun kurang memperhatikan Nimechunguza wenye madaraka, wenye vyeo katika jumuiya pia hawasikilizi hutuba zangu. supaya sesuai dengan keperluan masa atau waktu. इसलिए अपने आप को Hutuba hizi nazitoa sawa na hali ya wakati. Satu, atau mengikatkan diri dengan khutbah Kwa hiyo nyinyi lazima mujiunganishe na hutuba hizi. अहमियत की तालीम का जो इकाई है उसको दुनिया को पता लग सके। agar supaya seluruh dunia dapat mengetahui mengenai ajaran-ajaran jemaat yang yaitu Ili duniani kote watu waweze kujua kwamba jumuiya Ahmadiyya ina mafundisho ya aina moja इस्लाम na umoja upo katika jumuiya. जिनसे पता चलता है कि आप अपनी जमात को किस मयार पर देखना चाहते हैं। saya akan menyampaikan beberapa kutipan dari sabda Hadrat Masih Maud alaihissalam yang dengan itu
mwishoni mimi ningependa kusoma baadhi ya maandiko ya sinam alah salatu wassalam. Katika maandiko haya sinam alah salatu wassalam ameandika kwamba anataka wanajumuiya wawe wa aina gani. इस इकरार का हर वक्त मुतालिया करते रहो, yaitu yang menyatakan atau mengikrarkan bahwa aku akan mendahulukan kepentingan. sinam alah salatu wassalam anasema kwamba hii inaposema kwamba mimi nitatanguliza dini juu ya dunia, basi tunatakiwa tuzingatie jambo hili kila wakati, Dan bersesuaian dengan itu kita harus berupaya untuk menerapkan atau menyesuaikan. na sawa na ahadi hii mnatakiwa muonyeshe mfano mzuri wa maisha yenu. उन्हीं के शामिल हाल होती है. Allah Ta'ala berfirman bahwa pertolongan Allah Ta'ala akan bersama orang-orang yang जो हमेशा नेकी में आगे ही आगे. Kisha amesema sayyidina alayhi salatu wasalam kwamba msaada wa Mwenyezi Mungu unapatikana kwa ajili ya wale dan tidak ambao wanaendelea kupiga hatua mbele katika mema orang itulah yang akan mendapat na hawasimami sehemu moja katika mema, akhir yang sangat baik. na ni hawa ambao mwisho wao unakuwa mwema. दुआ सिखलाई है कि असले ली फी ज़ुर्रियती. Beliau alaihissalam bersabda bahwa dalam Al-Quranul Karim Allah Ta'ala Kisha amesema Mwenyezi Mungu ametufundisha dua hii katika Qur'an tukufu kwamba aslihli fi zurriyati, इस्लाह फरमा. itu ya Allah, perbaikilah istri-istri ataupun pasangan-pasanganku dengan anak-anakku. yani orekebishe hali ya mke wangu na watoto wangu pia. Yaitu अपनी हालत की पाक तब्दीली और दुआओं के साथ साथ perubahan suci di dalam diri. Pamoja na kufanya dua hii kwamba Mwenyezi Mungu abadilishe hali yangu iwe mzuri zaidi, Karena itulah doalah untuk diri sendiri dan istri atau pasangan-pasangan. inatakiwa tuendelee kufanya maombi kwa ajili ya mke na kwa ajili ya watoto pia, Manusia menghadapi fitnah ataupun kesulitan karena anak keturunan. kwa sababu fitina chungu mzima zinapatikana kwa sababu ya watoto, चाहिए कि तुम्हारे अमाल तुम्हारे अहम na गवाही mara chungu mzima kwa sababu ya mke pia. Bersabda bahwa amalan kalian hendaknya menjadi saksi tentang keahmadiaan kalian. Sayyidina alayhi wasallam anasema kwamba inatakiwa vitendo vyenu vinatakiwa vitoe ushahidi kwamba nyinyi ni wanajumuiya. Alaihissalam bersabda bahwa setiap Ahmadi harus mengingat hal ini. कि अल्लाह Amesema jumuiya yetu inatakiwa ikumbuke jambo hili vizuri, ताला को किसी हालत में ना भुलाया जावे. Bahwa itu dalam keadaan apapun tidak boleh melupakan kwamba Mwenyezi Mungu asisahauliwe katika hali yoyote. setiap waktu harus terus menerus memohon pertolongan kepadanya. उसके बगैर इंसान कुछ चीज नहीं. Tanpa Allah Inatakiwa kila wakati tuendelee kuomba msaada kutoka kwake. हम में से Bila yete mtu si kitu chochote. Karena itu kita masing-masing harus memperhatikan keadaan kita masing-masing. कि किस हद तक हम में पाक Basi kila mmoja wetu anatakiwa achunguze amali zake, Dalam kebaikan untuk mensucikan diri. kiasi gani mabadiliko mazuri yanapatikana ndani yetu, कर रहे हैं. Dan sampai batas mana kita telah berupaya untuk mengikatkan istri dan anak-anak kita kepada jemaat. किस kiasi gani tunajitahidi kuunganisha watoto wetu pia kwa jumuiya, Kita telah mengamalkan ajaran Al-Quranul Karim. ऐसा अमल कि गैर भी हमें देख kiasi gani tunafuata mafundisho ya Qur'ani tukufu katika maisha yetu, Amalan sedemikian rupa sehingga orang-orang yang bukan Ahmadi pun ketika melihat bahwa ternyata orang-orang ini adalah lebih baik. kwa kuona hali yetu washukuwa Ahmadiyya waweze kusema kwamba hawa wanajumuiya ni Waislamu wazuri zaidi kuliko sisi. माइल हों. Apakah amalan kita sudah sedemikian rupa sehingga orang-orang yang memusuhi Islam mengatakan bahwa Je, mifano yetu ni ya aina hii kwamba kwa kuona mifano hii yetu washukuwa Waislamu waelekee kwenye Islam? dapatkan nilai seperti itu? तो इंशाअल्लाह ताला ये बातें जहां हमें अल्लाह ताला का कुर्ब का बायस Ikiwa tunaendelea kupata hali hii, Hal yang akan menjadikan kita mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. basi katika hali hii inshallah taala, ikiwa mambo haya yatatuleta karibu na Mwenyezi Mungu, tutapata ukaribu wake. के खिलाफ जो मुखालफतें हैं Vile vile mambo haya yatatuongeza katika idadi pia. Berhubungan dengan permusuhan terhadap jemaat, satu saat akan terbang hilang lenyap
na upinzani unapatikana dhidi ya jumuiya, siku moja upinzani huu utakwisha kabisa. में तरक्की दे। Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan kemajuan keimanan dan keyakinan kepada saya dan kepada kita semuanya. और हर Mwenyezi Mungu awajalieni nyinyi na mimi pia kwamba tupate maendeleo katika imani na yakini. Melindungi kalian. Amin. और दुश्मन के हर मंसूबे को खाक में मिला दे। Na Mwenyezi Mungu awalindeni kila wakati na katika kila hali, na Mwenyezi Mungu aangamize hila zote za maadui. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.